18.6 million cubic meters of water. Rice production in the Moya irrigation scheme in Kirinyaga is said to double rice production as the dam starts being utilized to irrigate paddy fields in the expanded scheme. Bwawa hili limetumia kimo cha bilioni 7.8 na target ilikuwa bilioni 8.2. Tukahimiza wanafanyikazi wa NIA ambao walikuwa nasimamia huu mradi wakati ya bidii sana kuweza kusimamia kazi na kuhakikisha kwamba tumemaliza mradi na wakati unaostahili, na hivyo basi tukaweza kusave milioni zaidi ya 400. Kilimo cha mpunga katika mradi wa Moya, hivi sasa tuko na hekari 1025 ambazo zinalimwa, na mradi huu ama bwawa hili la Thiba linafaa kuongezea zaidi ya hekari 10,000 kuenda kwa kilimo cha mpunga, na tena kuweza kuwezesha wakulima kufanya misimu miwili kwa mwaka. Kwa hivyo utapata kwamba katika kila msimu tukifanya hekari 1035, tena tufanye msimu wa pili 35, hiyo ni kama hekari 1070 kwa mwaka. Tunapozungumza hivi ambapo mapato ya mavuno ambayo yanapatikana kwa mpunga hapa kwa mradi wa Moya ni 114,000 metric tons, na tutapoongeza hizo hekari 10,000 na kuweza kufanya double crop itaenda zaidi ya 1,200 metric tons. Na hivyo basi ni kusema kwamba tunaongezea zaidi ya 86,000 metric tons ya mpunga kwa economy ya Kenya. Na vile tumejenga hii bwawa na maji vile imejaa, tunaweza kuwa na hakikisho kwanza kwamba hili bwawa li salama, sababu tumeweka instruments za kumesha the settlement, the seepage through the dam wall, na ziko within the levels, so we can say the structure is structurally sound. Asante sana. Atutaraji kama kwamba kutakuwa na upungufu wa maji, sababu hii ni bwawa lenye iko researched, tumeweza kudetermine, na kwa hivyo tuko na controls na maji yenye tumeweka hapa. Tulianza kuitumia kwa kutoka mwezi wa Julai, na ndio maana tukafunga, manake hii maji kuna ile wakati inahitajika mingi kwa wakati wa upanzi na wakati wa flowering wa mpunga. Kwa hivyo tuko na hakika hakutakuwa na upungufu wa maji kutoka leo kwenda na mbele. And a somber mood has engulfed students, teachers and the community in Shitoto Girls High.